1453 baada ya mwaka 1258 dola ya Abasia kuwa imevunjwa na Wamongoli Matatari. Matatari ndio waliovunja dola ya Kiislamu ya Abasia. Walivyoivunja ile dola ya Kiislamu ya Abasia mwaka 1453 ndio Watark, ndio kuna watu wanaitwaje hawa watu wasaliti, wanaitwaje wale mamamluki. Kuna watu wasema mamluki, hata mamluki wenyewe unawajua. Mamluki ni watu original waliokuwa wametokana na kabila la Wamongoli Matatari, ambao waliusaliti ule, walikuwa kiongozwa na mtu anaitwa Genghis Khan na Halugu Khan, mtoto wa Genghis Khan. Hawa ndio waliovunja dola ya Kiislamu. Sasa miongoni mwa Genghis Khan, miongoni mwa Matatari Mamongolia, ndio walioamua kuingia katika Uislamu, wakaenda kwa amiri wa Misri, ndio wakawa wanaitwa mamluki. Hawa ndio waliofanya jihadi ya kurudisha khilafa mpaka ikapatikana Ottoman Islamic Caliphate. Ndio wanaitwa watu gani? Sasa ukiitwa mamluki ni kheri, sababu ni mamluki waliotoka katika ukafiri wakaingia katika nini? Katika Uislamu. Sasa watu wengine wanaitwa mamluki, ajui hata wakina mamluki ni akina nani. Inna lillahi. Fahamu historia. Sija na jazba. Kija na jazba hii dini itakushinda. Dini bwana ni Qur'ani na nini? Na Sunna na historia. Sio tu kukaa tu kwenye Sahihi Bukhari. Lazima usome historia, usome sababu nzuri ya vitu vinavyotokea saa hizi duniani. Kwa nini leo hapa hii Jazira til Arab panaitwa Saudi Arabia? Hebu niambieni, nipe na hadithi kwamba pale panaitwa Saudi Arabia. Niambieni. Kwa hivyo kilichotokea, ndugu zangu Waislamu, ndio hiki. Kwa hivyo wale Waislamu walipoivunja Orthodox Christianity, kwa sababu walianza kuivunja Roman Catholic Waislamu, baadaye wakaivunja Orthodox Christianity, wakaichukua kanisa kubwa linaloitwa Hagia Sophia, ambayo ndio ilikuwa kanisa kubwa la makao makuu ya Orthodox Christianity mwaka 1453. Waislamu wakalibadilisha lile kanisa likawa msikiti, na ndio mwanzo wa kuweka alama za nyota na mwezi katika misikiti mwaka 1453. Kwa sababu katika lile kanisa juu kulikuwa na msalaba, waliutoa ule msalaba kwa sababu Waturki wenyewe alama ya nyota na mwezi ilikuwa ni alama yao ya miungu yao ya kipagani, kwa sababu wale waliingia katika dini bado na upagani wao waliingia nao, kama leo washirikini. Mtu ni Muislamu lakini bado mila na desturi za kwao hawajaacha. Ndivyo walivyokuwa Waturki, waliingia katika Uislamu lakini waliendeleza mila zao, mila na nini. Ndio maana Sheikh Abdul Wahhab alitengeneza kitabu tauhidi kupambana nao Waturki, lakini hakufanikiwa. Wanamdushia Mashia Sheikh Abdul Wahhab, ni shekhe mkubwa ambaye sisi wote tunamkubali, alizungumza tauhid na alitaka kurudisha khilafa wapi? Madina, kuiondoa kule, kwa sababu kule kulikuwa na mambo ya kishiriki mengi sana ya mila na desturi. Miongoni mwa mila na desturi zilizoingia katika Uislamu za kipagani ni kuweka alama za nyota na nini? Na hakuna msikiti wa Mtume uliokuwa na alama ya nyota na mwezi. Na ndio hawa Ibn Saudi waliojaza miezi, mnaona alama ya limwezi mkubwa. Ule ni kuonesha hili eneo linamilikiwa na Freemason. Ule mwezi mkubwa ulioko pale Haram na ile clock tower iliyoko pale Saudi Arabia pale. Ile ndio inayoonesha kwamba hii saizi na hii ardhi inamilikiwa na Freemason. Hili. Ndipo Freemason ulipoanza kuingia kwenye Uislamu, kwenye hili dola la nini? La khilafa la wapi? La Uturuki. Kwa hivyo ndugu zangu, ndivyo ilivyokuwa kwa Waislamu kuichukua Constantinople. Wakauvunja ule utawala wa Byzantine Empire ambao makao makuu yake yalikuwa Constantinople. Waislamu wakaichukua kanisa ya Hagia Sophia, wakaweka juu, wakaweka nini? Wakaweka alama ya nyota na mwezi. Ndiyo sababu ya kuingia alama za nyota na mwezi. Mpaka misikiti yote leo imejaa alama za Freemason na alama za nyota na mwezi. Alama za nyota na mwezi ni alama za Freemason. Kwa hivyo kilichotokea ni